Nataka niseme hivi, sisi safari hii hatutakubali mkono wote wa serikali wa kutaka kuiba kura zetu. Nataka kumuambia Regional Commissioner Ilung'ata na Otieno, yale ambao wanapanga wakati wa kupiga kura, sisi tunajua na tutakaa macho, tutahakikisha uongozi unatolewa na wananchi wazalendo wa Kenya wachague rais ambaye wanataka. Si nyinyi mtampigia kura William Ruto? Mtampigia kura William Ruto? Wangapi watampigia? Alafu nataka kumwambia, haya tutulie, tutulie hapo. Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, si yako hapa Mombasa? Si mnajua yako hapa? Si mnajua yako hapa Mombasa? Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, wewe ulisema sisi na ukasema naibu wa rais anaongea uongo kuhusu bandari. Leo tunataka kukuambia wewe kama mwenyekiti wa Azimio, utueleze hiyo bandari mutairegesha kutoka wapi. Leo sisi tunataka kukuambia wewe Ali Hassan Joho Katerina, umesema ya kwamba ukikuwa waziri wa ardhi utaregesha ekari 1500. Sisi tunataka kukuambia uanze na ekari 1030 ya Uhuru Muigai Kenyatta.